They are always bad. Mm-hmm. Also, Mimi, I'm a professional lawyer from Makerere University. Niko na ofisi yangu pale Kitale opposite ya Rakaro Hotel. I'm a senior lawyer. But we don't have the support of our young men. Yeah. But if you can get our support, they can do well. Yeah. Thank you. Why? Tuka live hapa, tunasikia speeches za wakazi wa maeneo haya Serendo. Mbapo sasa tunaelea kusikia mahojiano. Mama, seme jambo. Labda, kama kuna mwenye nataka labda kuongelea pia aseme mahusi yake. Mama, seme jambo. Guys, hata sisi tunasubiri huyo Oga. Oga ametuweka sana. Nasikia kuna Bradley pia huku. Huyu ndio Goliath wa huku. Rafiki, ndio bado tunamngoja. Mkoa pole, timu baby, timu Oga, bina mkoa pole. Wazee wameamua kuja kwa wingi waweze kumkaribisha msichana wao ambaye ni Oga Obina, demo Facebook na Oga Obina. So mkoa pole, Oga Obina atafika muda si mrefu. Obina tujui pia sisi kwa giza. Ashemeji mpo. So itabidi tu mpige shemeji fine ama ni nini? Shemeji anatoa fine bwana. Shemeji amecheza. Lazima anafanye nini? Mmemngoja kwa hamu na gamu sana. Naona timu ya msichana wenu wanawasalimia sana hapa. Kuna wenye wako ngambo pia wanawasalimia sana. Muko tu. Maybe mmegea shemeji nini aswa? Maybe mmemwandalia nini? Mmegea shemeji mapema. Shemeji unajua hajaleta kitu, hatuwezi mupa kitu. Unajua hajafika, hatujamuona. So huwezi kama ameleta kitu ama bado. Lakini akiwa na kitu si hata tutapiga tu makofi tushangilie. Ndio naye hatuna kitu ya Sawa, acha tuzidi kumsubiri tuone. Shosho, salimia watu. Wamesema wewe ndio demo wa Facebook kabisa. Unachekesha hao mafans wa demo wa Facebook kwa live. Unaweza sema nini kuhusiana na hii siku ya leo? Siku ya leo nimefurahia mchukuu wangu kama kutoka Serendo. Mchukuu wetu ametufanya tunaendelea vizuri, tuna furaha kila mmoja. Kila mmoja ana furaha kwa ajili ya msichana wetu mdogo, ameenda mbali, anaturudishia furaha nyingi. Okay. Na sasa kwa hivyo wasichana walio wadogo mfanye mwenendo ya mwenzenu. Muone vile maendeleo inaendelea. Okay. Siku ya leo tutakula, tutacheza kwa ajili ya mtoto mdogo mchukuu wangu. Okay. Tuko kwa saa hizi. Sasa wenye wachasikia hakika muone mahali pale na muendelee. Okay. So tumeona Oga Obina ameweza kufika. Huyu amekuwa tushosho yake na tunaona akona mbwembwe zaidi kama demo wa Facebook mwenyewe. Ni kama demo wa Facebook alimfuata. Kuhu, anaitwa Kuhu. Anaitwa Freshina. Hebu peana namba yako, unaweza wekea hata sukari hapo. Guys, mnaweza mwekea sukari. Hebu peana namba yako. Namba yako ni 07 02 35 45 26. So mwenye anaweza kutupia hata shoshoka sukari, mnaweza mtumia kwa namba yake hapo. Team baby, huyu ndio shosho wake au sio? Tunaona ni mchekeshaji kama demo wa Facebook mwenyewe. Ana furaha. Hey. Tena nimefurahi kuwaona. Maybe haya rudia tu 07 02 35 45 26. Yes. Sasa wale mmesikia, tafadhali chezeni kama nyinyi team baby. Shosho pia afurahi leo. Si unaona anacheka cheka kama demo wa Facebook. Nimefurahia. Kabisa. Ndio. Na maybe umesikia leo Oga Obina anakuja na yeye ndio anakaa na mtoto wenu huko Nairobi. Maybe unaweza sema nini kuhusiana na hayo? Hakika nimefurahi kwa mwenye amekaa na huyo mtoto wetu. Amefanya hata sisi nasi nyumbani tumefurahi. Tunacheka na kukula. Area hii ni msichana ambaye amejitokeza kabisa. Shosho mwenyewe ndio huyo. Amesema yeye amekuwa na furaha sana. Kwa ameshukuru sana Oga Obina. So Shosho, maybe wenye wamesikia namba yako wataweza kukutumia kitu. Sawa. At least pia ufurahi. Ndio. Sawa. So guys, wacha nataka niwaonyeshe Oga Obina ameweza kufika. At least